tafadhali tulieni. Wananchi tafadhali, hiyo ni tabia mbaya sana. Kulingana na heshima ile tunampatia mheshimiwa rais, haistahili kabisa kuwa namna hiyo, na msilazimishe maafisa wakaweza kufanya kitu ambacho si kizuri. Tafadhali maafisa, naomba mweze kuchukua hiyo sheria, mwatulize. Ni utulivu ndio tunahitaji jameni. Tafadhali tujaribu kutulia, tujaribu kuwa watulivu. Naam, asanteni sana. Asanteni sana kwa sababu najua mnanisikia. Achagulia viongozi wao. Hawana haja na vitisho. Kama wewe utaki, tafadhali vijana, tuweke chini tu na ndio tuweze kuonana na wale watafu. Agaga go. Isote na la la da. Hivyo. Ah, maafisa wa usalama. Maafisa wa usalama ni gani? Isiolo tujaribu kutumia, tusonge nyuma tafadhali. Tunajua kwamba wananchi wa Uhuru Kenyatta. Asante sana mheshimiwa rais atakapoingia tafadhali. Mheshimiwa rais ni rais wa jamhuri yetu ya Kenya, na kila mmoja ana mwenzi. Kwa hiyo tujaribu kuwa watulivu. Utofauti Kenyatta ambaye atafika hapa muda usiokuwa mrefu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa utulivu.